ili uweze kupata habari za michezo. Usisahau kusubscribe Ayasi 48. Bado Juma. Wow! Talum wakakosea kuiondosha Geita Gold. Adhabu iliyofuata ni kutoka kwenye mguu wa kulia wa kijana ambaye makuzi yake ya mpira ni hapa Mtibwa Sukari, na ndiye ambaye anaonesha ukomavu wake na faida yake inaonekana. Yeye si Fred wanakaa vizuri, bado yuko kwa Simba Dake. Kuweka pressure zaidi walipo TRA, lakini mpira wa mwisho ambao umepigwa na Ladak Chasambi umekwenda moja kwa moja kwenye lango. Ni bao la kwanza kwa Simba. Agazaga nafasi ile kwa Simba, anatangulia Simba, shuti linakwenda moja. Second ball, Chasambi akaonyesha kwa nini anazidi kuaminiwa na kocha Juma Mgunda. Shuti moja la maana, amekunjua goti lile ikazama ndani ya kamba. Hana cha kufanya Angeleka. Simba wanaonesha ukubwa wao. Selemba anaweka katika njia ile sasa. Wile Somba Onana! Katika njia Wile Somba Onana akaenda kumaliza Ladaki Juma. Chasambi, password ambayo anayo Wile Somba Onana kuwafungua Geita Gold ikiwa inaendelea. Na hili ni bao. Kaiacha Karabaka Ladaki Juma Chasambi. Chasambi! Ilianza ile akajianzia akaianza kwa Muzamilu, kazi kubwa mno. Muzamilu Yasin Said Selemba akaiachia kwa mdogo wake Ladaki Juma. Wako kushoto ukaenda kutikisa tenzi ile right za Geita. Kwa starti ni Malimi hajui nini ambacho